Simulizi la utapeli. Wametuzidi na wamejaa kila mahali tuendapo. Naanza kuhesabu moja kwa moja. Anything that sticks inakwambia, wachana na staff, wachana na. Niambiwa ati enda hapo kando uombe na urudi. Akafika kwa akaenda Dinduru. It was a scandal actually. But now the guy was very, very smart. Tunasema janjaruka kila wakati tutakuwa tunakuelimisha jinsi wanavyojipanga kwa kuhi.